Bwana Mungu akamuuliza Hajiri, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Ni swala kubwa sana na ni wazo kubwa sana la kifalsafa na ni mawazo ya kimungu na ni swali la Mungu mwenyewe. Anamuuliza kila mmoja hapa, ukifanya personal critical evaluation ya maisha yako, hivi unatoka wapi na unakwenda wapi? Swali hili kama ungemuuliza Musa, pengine sijui angekuwa na majibu gani, kama ambavyo wewe unaweza ukajiuliza kwa uchache. Katika kitabu cha Luka ule mlango wa 9 mstari wa 30 na 31, kitabu cha Luka ule mlango wa 9 mstari wa 30 na wa 31, Biblia inasema hivi: na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Elia. Walionekana katika utukufu, wakanena habari ya kufariki kwake atakakotimizwa Jerusalem. Mabibi na mabwana, kama ningeulizwa falsafa ya asubuhi ya leo katika utume huu mkubwa na bango hili kubwa, tafadhali hebu tuwekee tena hilo bango la falsafa ya mahubiri yetu, unatoka wapi na unakwenda wapi, ambacho ndio kichwa cha mahubiri ya wiki hii. Unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Where you come from and where are you going? Umetoka wapi na unakwenda wapi? Kama ungemuuliza Musa, angesema ninatoka kwenye marufuku ya Farao. Mama yangu alipokuwa mjamzito ilipigwa marufuku ya Farao, na manesi wawili, Shifra na Pua, na wengine waliokuwa wazalisha waliambiwa kwa amri ya Farao watoto wote wauawe wa kiume, watoto wa Kiebrania. Na nilikotoka nilisurvive kufa kwa mkono wa Farao, na nilifichwa na mama yangu nyumbani. Sikuweza kulia, na kwa sababu mtoto akilia ndio brain yake inaendelea kuwa sharp. Kila Musa akilia, mamake alikuwa anamshikilia kanga na vitenge na kumshindilia puani asipige kelele, kwa sababu amezaliwa wakati wa marufuku na mama yake alikuwa anamficha ndani. Kwa hiyo alipata kigugumizi kwa sababu ya kuzuiwa kulia. Ungemuuliza Musa, unatoka wapi unakwenda wapi? Angesema nikakosa malezi, lakini nikalelewa nyumbani kwa Farao, nikatupwa katika mto wa Nile ili nikafe, baada ya mama yangu kunikatia tamaa kwa kuwa niliendelea kuongezeka na alishindwa kunificha. Nilitupwa na kisafina katika mto wa Nile, ama nife na mamba, ama niliwe na samaki, ama nife maji. Kulikuwa kuna mauti zote zilizokuwa zinanisubiri. Hapo ndipo nilipokuwa natokea. Huyo ndiye Musa. Lakini Musa angesema ninatokea kwa Farao baada ya kulelewa, nikawa nimetengenezwa kuwa mrithi wa ufalme, lakini baadaye nilijua ya kwamba mimi si Misri, lakini ni Mwebrania. Kwa hiyo nilighadhibika kama mwanadamu, nilimuua Mwebrania, nilimuua Mwegypti, Misri. Kwa hiyo nina kesi ya mauaji, na nilikimbia kwa Farao kwa sababu ya kesi ya mauaji. Nilikuwa nina murder case. Kwa hiyo ninakotokea nina murder case. Huyo ni Musa. Ungemuuliza swali hili, unatoka wapi unakwenda wapi? Angekuambia ninatoka pia kwenye ajira ya nyumba ya baba mkwe, nilikiwa nalinda na kutunza na kulisha kondoo wa baba mkwe. Nafanya kazi kwa baba mkwe wangu ambaye ni Yethro. Huko ndiko alikotoka Musa. Lakini ungemwambia unakwenda wapi, Musa anasema hivi, ninaenda pale ninapokwenda, ninajua kwa hakika macho yangu yatamuona Bwana katika kijiti kinachowaka bila kuteketea. Lakini si hivyo, narudi kuwafungua wana wa Israeli na kuwakomboa waliofungwa
kwa miaka 400 waliokaa katika utumwa wa matofali na mateso. Huko ndiko Musa anakoelekea, kwa sababu Biblia inasema, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mawazo ya amani wala si mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Huyo ni Yeremia 29:11. Biblia inasema, ungemuuliza Musa unakwenda wapi, angekuambia ninategemea kuwa a very greatest person, great leader, mtu mkubwa na mtu mkuu, nitakayerudi mbele ya Farao na kuiondoa kesi ya mauaji na kufuta kumbukumbu yangu mbaya na kuweka kumbukumbu mpya. Leo nina mada kesi, lakini nitarudi tena hapa ninakoelekea na kuja kufuta hii kesi, na nitaheshimiwa na serikali hii ya Wamisri, na watanifahamu kwamba mimi nimekutana na Mungu uso kwa uso, naye akaniambia jina lake ni Jehova. Oh my God, kama kuna watu wachache wanaohitaji neema ya Musa, na ungempigia Jehova makofi mengi, haleluya. Ungemwambia Musa, unaelekea wapi, unakwenda wapi? Angesema, leo nina aibu, nina kesi ya mauaji, lakini nitarudi tena kuiondoa hiyo kesi na kutengeneza heshima katika nchi hii, na nitawatoa watu hawa kutoka mahali hapa. Ana mahali anaenda kama a very great leader, kiongozi mkubwa mwenye mamlaka. Lakini Musa angesema hivi, ninatoka kwenye hayo niliyokueleza, ila ninaenda kuwa a very greatest person all over the world, mtu mkuu nitakayezungumza na Mungu. Lakini sio hivyo, naenda kuwa mshauri, mtu mwenye busara na ushauri, si tu ushauri wa kushauri wanadamu, lakini kumshauri Mungu. Na mimi nataka nikuambie, Musa alimshauri Mungu mara 2. Ni mwanadamu, counselor. Na kuna watu wanadharau ushauri hapa duniani. Yaani kuna watu wanagugumia matatizo, wanakufa nayo. Unahitaji counseling, na unahitaji ushauri, na unapaswa pia usikilize ushauri. Even God himself alihitaji ushauri, na Musa ndio professional counselor wa Mungu mara 2. Wakati Israeli walipokasirisha jangwani, Mungu akamwambia Musa, hawa ninawaua asubuhi na jioni na kufanya wewe kuwa taifa, nafuta uchafu uliotoka kwenye viuno vya Ibrahim, nitakufanya wewe kuwa taifa. Musa akamwambia Mungu, hapana, airisha uovu huu uliouwaza moyoni mwako, kwa sababu Wamisri watasema ni kwa vile ulikuwa huna mahali pa kuwapeleka, umewaulia jangwani. Watu watasema hukuwa na mahali pa kwenda, wewe ni mbabaishaji kwa ajili ya promises zako, achana na huo ujinga. Mungu akasema, kwa kweli hata hapo mimi nilikuwa nimezingua. Hayo makofi hayatoshi, pigie Bwana makofi mengi, haleluya. That is Moses. Where you come from Moses, and where are you going Moses? Natoka kwenye marufuku ya mkono wa mwanadamu, naenda kuwa a very greatest person, kiwango cha kumshauri Mungu na Mungu aelewe. Oh my God, oh my God. Nataka nikwambie, hata kama leo watu wanakuona memkwa, kuna saa ya kwako. Usijaribu kujiwekea negativity. Nachotaka kuzungumza hapa, nasema what I see, kile nachokuona, unaenda wapi? Unaenda kuwa a very greatest person. Wako wapi watu wachache ambao wananielewa hapa? Wangempigia Mungu makofi mengi. Na ninakuombea upako wa Musa uwe pamoja naye. Washindi wachache wangesema amina, haleluya. Wao akamshauri Mungu mara 1. Huyo ni Jehova. Lakini katika kitabu cha Luka nilichosoma, anatokea kumshauri tena Yesu. Yesu amefika mahali ametumwa kuokoa dunia, lakini kila akiangalia mateso na njia atakayopitia, anasema, kikombe hiki kiniepuke, mapenzi yako yatimizwe Bwana, ulitakalo lifanyike hapa duniani na mbinguni. Lakini kwa kikombe hiki cha kuokoa hawa jamaa, kila mtu afe na dhambi yake. Lakini Biblia inasema akatokea Musa na Elia, akiwa Musa ameshakufa, ni kama aina ya mzimu. Lakini Musa akamtokea Yesu, Elia
na Musa wakaja kwa utukufu, wakamwambia na agenda moja ya counseling na kikao cha Musa, Elia na Yesu. Na Musa ndio counselor, the greatest person, aliyemshauri na Yesu ya kwamba kwa habari ya wewe kufa utafia Jerusalem, ufi nje ya Jerusalem. Wakasema na Yesu habari za kufariki kwake kutakakotokea Jerusalem. Where are you come from and where are you going, Moses? Unatoka wapi Musa na unakwenda wapi? Natoka from nothing, kutoka aibu, kutoka kufichwa, kutoka kutupwa kwa sababu ya marufuku ya mwanadamu, na kwenda kuwa leader na counselor wa kumshauri Mungu pamoja na Yesu. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana wa makofi mengi. Haleluya. Nataka nikuombe asubuhi ya leo, tafadhali, you must come from any negative mindset to positive mindset. Lazima utoke kutoka kwenye positivity, kwenye negativity, na uende kwenye positivity. Utoke kabisa. Unajua kuna maroho ya kinegative, maroho ya kushindwa, kwa sababu kuna watu wanaokuchukia tu, wanakutamkia mabaya wakilala, wakiamka, wakitembea, na umeshaanza kufika mahali hata umeanza kupoa sasa, unataka kuondoka kwenye address. Lakini nataka nikuambie, no matter leo asubuhi umeamka ukiwa unaona nini, ni maombi yangu yule Mungu wa Musa awe Mungu wako, na ile neema ya Musa iwe juu yako. Au wako wapi watu wachache wanaosema ninaenda kwenye viwango vingine? Oh my God, ninakutangazia next dimension, next level. Wanaosubiri uanguke, hautaanguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, lakini utaendelea kupanda. Kwenye hekima utapanda, kwenye akili utapanda, kwenye maarifa utapanda, kwenye kibali utapanda, kukubalika utapanda. Hata leo akikuchafua, oh my God, hata leo akisema wanakuchafua, wajue neno hili: upandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Upandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Wako wapi washindi wanaosema amina hapa? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Kuna watu wamekusimanga, kuna watu wamekusema vibaya, kuna watu wamepiga na marufuku, wana mihuri kama ya kina Farao, wana mamlaka ya wana madaraka, wana viti, wana mihuri, wana pete za mihuri, na akasema hutatoka hapa. Where are you come, Moses? And where are you going, Moses? Unaenda kuwa a very great leader, a very great person. Naongea na mtu mmoja hapa ambaye mamlaka, madaraka, system iko against him, iko against her. Yani kuna mtu mmoja hapa ambayo kiti kiko kinyume chake. Nimesimama kwenye hii madhabahu, kiti kiko kinyume chako, lakini mbingu ziko pamoja na wewe. Hilo ndilo nalolifahamu. Ni kiti cha mwanadamu kiko kinyume chako kama kiti cha Farao, lakini Mungu yuko upande wako, na Mungu akiwa upande wako, wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema amina? Hata kama kuna muungano wa wachawi, hata kama kuna muungano wa watu wabaya, hata kama kuna mapatano mabaya ofisini, huyo amekubaliana na huyu, hawa wamekubaliana na wale kukuharibu, wewe hautaharibika kwa jina la Yesu. Ninakutamkia baraka ya Musa na neema ya Musa. Wako wapi washindi wanaosema amina hapa? Wasiotaka kukuona bado watakuona, wasiotaka kukusikia bado watakusikia, wasiotaka uinuliwe bado utainuliwa, waliofikiri unakufa bado utaishi. Washindi wachache wangesema amina. Na neema ya Musa iwe juu yako wewe na watu wa nyumbani kwako, na kila ulifanyalo likafanikiwe. Nisikie vigelegele na shangwe. Haleluya! Kwa leo ninakutangazia kwenye madhabahu hii, wewe ni Musa. Ninakuona wewe ni Musa, una neema ya Musa. Kuna mahali utafika kama Musa, na kuna mahali utaenda kama Musa. Acha mavikao yote ya fitina yamalizike, alafu Mungu atahitimisha. Haijaisha mpaka iishe, maana Jehova yuko upande wako. Sema amina, alafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe.
Haleluya! Musa yule aliyekimbia na kesi ni yule aliyerudi na utukufu wa Mungu. Na mimi nataka nikuambie, usijikatie tamaa. Never doubt yourself. Wala usiruhusu nyuso za watu, fitina zao, hasira na chuki zao, vinyongo vya watu huko kazini vikakukatisha tamaa. Asubuhi ya leo nimekutakia neema ya Musa na iende pamoja nawe, na mbaraka wa Musa uwe pamoja nawe. Nami ninakubariki yule Mungu wa Musa na awe Mungu wako, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waseme amina. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya.